Wacha gwano watunguya. Zitha ile atasata sasako ishalandi no kitulalasa hapa unajoga newsment ziko ndithni na ile idhani kukupeleka mtaratara vanyi inajipa. Kama kawa mutu ngui ya skadari musielfu ni moas druest ama agidhora. His favorite boy, it's design, ndio headline zetu ziko ndithni. Maloks, madrinks, kugenya, kitire, kunyakwa na kama kawaida tunalola ligi ya machampena na gikombe ya the other side. Nayo, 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 hadi kwenye rotejo ya risto zetu za liye. Asapo kutoka tarehe paluna 7 Feb kumekuwa na uzushi kibao watu wakiuliza Magufuli yako piwas, lakini jana asapo vice president wa MTH anaitwa Samia Saluhu alisema Magufuli aligenya na aligenya juu ya ngori akifua keki ambiwa alikuwa gana hiyo uzushi yenye ilikuwa inamsumbua. Raiders wamekaa mdru na kusema alikuwa mtu wa power urezo onya watu akisema asapo MTH kitaweza kumon 7 days. Kumbuka Magufuli alikuwa ametambulika na stance zake za power akikimbiza wasiwenye walikuwa nakula tango na bado kuna wenye walikuwa wanazua na yeye sana juu kuna time alichoma mangoko za Kenya akisema vitu za Kenya hazitakuwa zinaingia hiyo mpeti, lakini penye aliunguza zaidi ni penye alisema atambui lawama ya Mbagathi na akaambia raia wa TZ wakae strong na wazidi kupiga maombi day na kila kitu itakuwa sawa. Lakini before Genye alikuwa amebadilisha stance na akasema hii kitu iko na itabidi tukue Rieng atakaa kuwa ametambua vaccine na alikuwa anasema watu wacheze na locals. Magufuli alianza kiwa kama mode alafu kidogo kidogo akakuwa MP enzi yake na after amekuwa MP akakuwa minister na kawai jina ya bulldozer juu ya venye alikuwa anakimbisha ma constructions and road zenye zilikuwa zinatengenezwa hii mtet na ndio finally akajipata kuwa orezo. Asa hapo Samia Suluhu ni atakuwa anaongoza hii nchi for the next 3 years juu alianza mboka asa hapo tu maji zikuwa tu wote wa TZ tunasema poleni na kutakuwa bie. Kuna kitu inapendwa MTH lakini Gova bado inasema ga ukipatikana nayo ni blunders ni kitire. Asa hapo tunalandi MTH ya Marsabit kwenye inaonekana mamu oru wamekama hapa na mboka ndetu za kuficha hizi vitu 700kg zili nyako pande ya Marsabit zikiwa zimesundwa kwa water boza na hakukuwa na kadere wara donda. Hawa se inaambiwa venye wali nusia kame nuka walitoka siaka kehuti nayo nayo na masinyanyo walikuwaga patro MTH wakiwa masinya kinde kwenda kupiga usoro wakapata hiki kitire kimesundwa asa hapo ndani ya water boza. Walisema wako idea kusakanya wasi wenye walikuwa na kisa firisha juu nikawa lipelekwa na rada wakaambiwa atapigwa mashegere na ndio wakaweza kuondokea. Kumbuka maji uzii kuna kingine kilichomwa kenye kilipatikana na Ivasha Kedong Ranch kenye kilikuwa kimefichwa ndani ya shake na ungedhani ni kitu ingine ina grow kumbe ni kitu ile inaonekana ni puff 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 hadi ile time itakuwa ligo mtich. Na tukilandi kwenye T-Spo, hii kugenya Magufuli manzejo imetinga vitu kibao zenye zilikuwa zime happen. Leo kulikuwa gana ka friendly round ya pili kati ya Karambe na ile team ya Tanzania na imekuwa cancelled until further notice. Wasee wakizia dukumon kugenya ya Magufuli na jana mutu nguya, jana nilikuambia. Nina kuambiaga unisikize na kau unisikizi, jana uliona venye team yangu ya Ndudhi ilifanya maneno Emerson Palmieri na mtu ka Hakim Ziyech wakinyuka Athletic Kombe. Sasa hii tuko round of 8 kukiwa na team ka Porto, PSG, Real Madrid, Borussia, Bayern, hizo zote tunategea na tunataka tu Porto. Sia tutaki timu nyingine na bado Bayern walifanya mambo. Leo kuna ile ukombe fulani ile ya the other. Sia ni watu itambui sana. Manchester United watakuwa na kaguzana AC Milan hapo 11. Arsenal watakuwa naingia ugani hasa hapo itu wakikaguzana Olympiacos. Alafu watakuwa Tottenham watakuwa na kaguzana Dynamo. Rangers watakuwa na kaguzana Slavia Prague kitu. Hata hatubishani tunajua AC Milan wanaingia. Arsenal waingie so Manchester United kwa heri. Mutungu ya zikushaka tinga kashala la it's your designer. Before ni vamos tunakombia hapa ni penye huwa tunakonga na percussion ya kila kitu. Na leo kabla ya sheng word of the day tunataka kuishika dana moja mpienga happy birthday anaitwa Michael Chesire ni wa fan wetu wa power anaitwa Jonte na huko akajana wako tunasema zeke na zeke na ujakabu dake. Na mtungu ya ukiwa na mtoa hii pia wewe ukipiga shughuli zako make sure mask day ina chesa it's your design na ukipiga shughuli zako make sure sana taiza pale ivona haba ziko ndidnis ndo uweza kuhepa lama Mbagathi no stay strong ndio tuweza kuzidi kupiga shughuli usikuwe among the statistics.